Gharama ya maisha inaendelea kuwa mzigo kwa wengi nchini. Kupanda kwa bei za bidhaa kumepunguza uwezo wa ununuzi wa bidhaa muhimu kama vile unga wa mahindi, gesi na mboga. Maisha imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu na tena inazidi kukua ngumu. Price of the food is up. Fuel consumption also, fuel is up. Every price is up. Every common mwananchi suffering because of some issues. Vile vile wananchi wataendelea kugaramika zaidi kufuatia bei ya unga wa kilo mbili kuuzwa zaidi ya shilingi 200 kutoka shilingi 186, nayo bei ya kilo 90 za mahindi imeongezeka hadi 6100 kutoka shilingi 5300. Sasa ni ngumu sana bei ya unga saa hii. Tusidanganyane ati imeshuka. Hakuna kitu yenye mtu anapata hapa. Pikipiki unaweka 500. Kwa nyumba hata bibi kumwachia pesa ni ngumu sana. Hata siku hizi mtoto kupata escort ni ngumu sana. Mandazi ndio hiyo tulikuwa tunanua shilingi 15. Sasa hivi ndio hiyo imerudi 20. Mkate yenye ilikuwa inakuwa 35, sasa ni 60 ama 70 ndio mtoto akule. Na ni mkate ndogo, si mkate yenye utapewa watoto staff tie washibe. Na kufuatia mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta EPRA kuongeza bei ya lita moja ya petroli kwa shilingi 2, huku bei za mafuta ya taa na dizeli zikisalia zile zile bei, kumezua hisia mseto. Kulingana na utafiti uliofanywa na KNBS kati ya Januari na Februari, bei za bidhaa za msingi zinazotumika katika familia zimeongezeka kwa 0.6%, kwani mfumuko wa bei za vyakula na vinywaji ni 13.3%, huku gharama za kodi, maji, umeme, gesi na mafuta zikiongezeka kwa 7.6%. Nazo gharama za uchukuzi zimeongezeka kwa 12.9%. Isitoshe, bei ya gesi imepanda katika kaunti ya Nairobi. Gesi ya kilo 6 ni shilingi 1540. Lakini hii serikali mpya haijatuangalia kama sisi maskini. Tunaendelea kuteseka tu hii Nairobi. Sasa mimi kulingana na kusema kwangu, hii maisha ni ngumu. Na hii maandamano lazima tutaenda. Lakini kwa wengine, maandamano sio suluhisho. Hii maandamano, waache mambo ya maandamano, watafute njia nyingine mzuri kuliko maandamano. Kwa sababu maisha saizi iko juu. Haya yanajiri wakati serikali imeshikilia kwamba haitaondoa ruzuku za mafuta na umeme licha ya mfumuko wa bei katika mataifa ya magharibi na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya. Harriet Chime, Runinga K24.